Samani sana, najua microphone iliharibika. Kwa hiyo tajaribu kutoa sauti yangu. Ningeomba kule nyuma speaker wananisikia tu, speaker iko kidogo kwangu. Ungeza volume. Okay, hata nikiongea sana sitapasuka. Tajaribu. Nikusema kama tu mbele yote tunaomba kwanza samahani sana. Tulianza kuambia kama tutaanza saa 10. Lakini nasema kwa bahati mbaya ile saa 10 hivi tukiangalisha kwa wenda saa 1 usiku. Hatujui kama kosa ni ya nani zaidi, lakini mimi niko na kiwanda wenda ni mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndio mwenye nyumba. Ila nikikumbuka mzuri nilikutaniwa hapa tangu saa 6 nilikuwa nichakua. Kwa hiyo naweza sema kama nyinyi watu wa Buffalo ndio wenyewe mlikuwa na leta kwa invite yangu. Na ningewapatia remark mbele ya kwanza, tafadhali tuanze kuiga. Unaona kukazi tuko tunaenda huko kichila tu dakika 5. Mara kutia kweli kampuni zimoja. Sasa kwa nini tusigeuze ile tabia yetu ya kuja siku zote tuta kuja saa 10, saa 1 ndio nafika. Haitawezekana. Kuna mpango wenyewe ushapangiliwa ambao tunapaswa kurespect. Ningeomba tafadhali sana kwa ndugu zangu wa Buffalo wote kwa jumla, mwanze kujifunza kurespect saa. Na itakuwa ni mzuri zaidi. Mtu kama anapoinvite, anapoheshimia, unapaswa kuheshimia ile amri yenyewe amekupa yeye kwa sababu yeye ndio amekualika. Sasa wewe sio kusema eti wewe mwenye naalika, mimi nifuate mipango yako. Ile ni remark na wapatia tafadhali, mwe ni ndugu zangu. Tunapaswa kubadilisha hii hali. Ila naomba samahani kwa kuambia, lakini ukweli ijapokuwa unaumiza, ukweli ni ukweli. Haya. Ijapokuwa tumeanza na retare. Jambo kwanza mwe bote. Bandugu tusakamuke. Ile imeisha ile. Sasa watu wanaweza kuanza sema kwa nini Gabriel Esia ameoa mwanamke mwingine ama nini? Hapana, hapa hatuko vya kuoa. Wala kuolewa mtu hapa. Ilikuwa kilio siku zilipita, lakini leo sio tena kilio, inakuwa siku ya furaha. Na ndio maana umeona sio tumejaa. Kwanza nasema karibu sana kwa mwe bote ambao mlitoka. Mnaona sio vitu vya moto usiona nje. Mtu anajitolea kuja. Atukali ile ni kurali sana mnatukosole. Kosolasyo mwa kubwa sana wa hini mnatupatia. Kwa hiyo Mungu awabariki mwe wote. Kitu yenye nitasema, kama unajua kama unapumua, una ile pumzi, Mungu amekupa, inabidi kumshukuru, angalau kumwambia sema thank you kidogo. Kwa hiyo tungeomba Pastor Gervais, mwenye kwa hapa, kama iko hapa siku kama chakuya, angetufungulia kwanza hii mkutano wa leo, ili tujue kisu taendelea. Pastor Gervais, karibu sana. Fungua kwa maombi. Ndiyo, tafungua kwa maombi. Asante sana. Karibu. Ndiyo, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi acha niseme kweli, mbele ya kufungua maombi, shukrani kubwa kwenu wapendwa. Ijapokuwa kweli tunajua kama sehemu hii tulishatakuya ni sehemu ngumu ambayo tuna shughuli mbalimbali. Na wakati mwingi, wakati tunaalikwa katika sherehe kama hii, kama vile kilio, ni kuwashukuru. Kwa sababu tunajua kama kuna wengine walikuwa na kazi, lakini wakajiima ile wakati ya kazi wakafika. Hii kufika inaonyesha kabisa kama tuna ile shauku ya huu msiba ambao umefika. Na ile kuchelewa ni shida ambayo inafikia kila mwanadamu. Ndio maana tunasema tunashukuru kwa kuwaona hapa. Ijapokuwa tumechelewa, lakini hii si kosa, inatokana tu na mazingira. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, hatuna budi kuleta sifa na shukurani Baba, kwa sababu ulisema kwamba tukushukuru katika kila jambo. Tuko hapa tumekusanyika ni kwa habari ya mpendwa wetu, baba yetu, tena mchungaji wetu, ambaye bwana wetu amehamishwa akiwa huko nyumbani huko Kongo. Na sisi kama watoto wake wa kiroho na wa kimwili tumesikia habari ya kutoweka kwake, tumeona kwamba vyema tufike hapa Bwana kwa ajili ya kuomboleza pamoja
na huyu mtoto wake wa mwili Gabriele, ili sisi sote Bwana tuchangie uchungu huu. Tunakushukuru Baba kwa sababu upendo wako unaendelea kuonekana miongoni mwa watoto wako ulimwenguni kote. Tuko hapa sisi watoto wa Uvira, lakini tunazungukwa na wapendwa wa sehemu mbalimbali za Kongo. Wamekuja hapa ili tuchangie pamoja kwa kuweza Bwana wetu kupata faraja pamoja na wao, kwa sababu wewe ndio unaleta faraja. Tunakushukuru Baba kwa matendo yako makubwa ambayo umetutendea, kwa kutujalia sote kuamka salama na kukutana hapa ili tuweze kuchangia faraja ambazo wewe unazileta kwa watoto wako. Utubariki kwa kazi zote ambazo zitakwenda kutendeka mahali hapa. Ubariki wa mama wetu ambao wamefika, ubariki wa baba zetu ambao wamefika, ubariki watoto zetu vijana, wavulana na wasichana. Sote Bwana tuchangie furaha na huzuni hii katika pendo lako kubwa. Tunakushukuru tukiomba hivi, Roho wako Mtakatifu atujalie neema na tujaze baraka, na tuendelee kuonana sote kuwa ni watoto wa moja, wa baba moja na mama moja. Tunakushukuru ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana Mungu akubariki sana. Ndio. Najua hivi tushabarikiwa hivi, Roho Mtakatifu zisha tuingia sie wote. Mwenyewe bado hakujazwa, hapo na tatizo mwana. Mimi tayari nishakuwa na spring hivi. Sawa. Haleluya. Amen. Atuko kanisa. Nikusema kama mbele walio tunatoa kwa communique. Wenda kuna wamoja wengine walikuja hapa kutuangalia, hawakuona kama hii kalamu hii kale yangu iko hapa simu hapa. Naiweka hapa, yani ikiwa unakuja na kamsaada kao kidogo, binyo unajua usirudie nayo. Tafadhali weka jina yako hapa na usiwekee nayo hapa, itatusaidia. Wenda wale walio nyumbani inaweza kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo tafadhali sana usizarau ile kidogo yuko nayo. Ile hii ni nyingi sana kwetu. Na ni ya thamani zaidi. Kalamu iko hapa na kale iko hapa. Tafadhali unaweza ukazunguke, unaweka kidogo yako humu na naandika jina yako hapo. Tashukuru zaidi. Kitu kingine nikusema kama ndugu zangu, unaona pale ndio mlango. Na kama ni mlango, tungeomba ile kundi yiko pale ianze kuingia, tubanane banane huko ngambo ya huko tu pale, mtazuia watu wa kuingia. Na ile sio mzuri zaidi. Ni wewe pale. Makaka kama unaendelea kule kule nyuma kule pasi mbambazo mbazo kujiangalia zaidi. Tunaendelea. Kuna neno moja ilifurahisha wakati pastora alikuwa anasema neno moja, alisema eti kiroho. Ile kiroho na mimi nikapata kama ile neno kwa kiroho. Kiroho. Nikaona kama huu ndugu mwenye ametuacha. Alikuwa revera pastor. Ni ndugu yetu kimwili. Ikaonekana sisi tunamjua kama baba, tunamuita tu baba, lakini kuna mtu mwenye anamuita kama baba kimwili kiroho. Ningemuita tena ndugu pastor Gervais, aje kwanza hapa atuambie kidogo alivutua vipi ule mtu. Atoe hotuba kidogo kwa kisa na mtu ule mzee. Mwenye ametuacha leo. Tafadhali mzee usichoke. Mzee Gervais. Tafadhali tunakuomba ungesogelea kwanza huko nikwambie habari moja. Eh. Usichoke baba. Nina swali moja kwako. Ndio. Nilisikia ulisema eti kiroho. Pastere Revera ambaye alikufa ulimjua kiroho zaidi. Ndiyo. Sisi tunamfahamu kimwili tu. Ni baba yetu hivi na hivi. Tunamuita vini mtama, vini miazi, wavile wale italaga kakasili mgini sana. Lakini wewe ulimjua kindani sana kiroho. Na hivi kulingana kama alikuwa mchungaji mkubwa, inawezekana wewe unamfahamu kiroho zaidi. Ungetuambia kwanza sisi tuko hapa. Hotuba yako kwa ajili ya yule mzee. Utuambie kidogo. Wewe ndio unamfahamu kiroho zaidi. Asante sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio basi sina budi kusema kwa sababu nimepewa neno. Ninaweza kusema kwamba huyu mzee ambaye ametuacha hapa alikuwa akiitwa kwa majina haya. Aliitwa mchungaji Kahonja Sadoki wa familia ya Bahamba
yeye kama mchungaji alikuwa mchungaji wa kanisa la WGM Sepake Kalundu. Kalundu mnapaona ni sehemu ya poro yetu ya pale Uvira. Ni hapo ametumika kama mchungaji wa WGM Sepake. Lakini mbele ya kutumika pale kama mchungaji wa WGM Sepake pale Kalundu, mchungaji Sadoki alikuwa mmoja ambaye alikuwa karibu sana na representant Rwigita. Haleluya. Najua nyinyi wote mnajua mchungaji representant Rwigita ndiye alikuwa pionier wa kwanza wa Eglise Pentecote. Wakati wa misionere waliondoka Lemera wakamwachia madaraka, alikuwa ndiye alikuwa pionier wa Eglise Pentecote kunifo ya Kongo yote. Na wakati walikuwa Lemera, kisha rebelio ya 1960 walipeleka headquarter ya WGM Sepake Bukavu. Na wakati walipeleka headquarter ya WGM Sepake Bukavu, mzee representant alianza kazi zote hapo Bukavu. Na wakati Kaonja alimaliza masomo ya Biblia, mchungaji Rwigita alimkamata kama mtu wa kutumika pamoja na yeye pale Bukavu. Walitumika pale Bukavu na yeye alisimamia masomo mbalimbali pale ya Biblia, na alikuwa kama vile ekonome pale kwa vitu vya WGM Sepake kunivo ya Kongo. Na wakati alimaliza hiyo kazi ilibidi arudie Uvira. Ni pale Uvira ndipo alianza kazi kama pasteur mmoja wa wachungaji ambao walikuwa wa kanisa letu mama la Kasenga. Na wakati alikuwa pale kama mmoja wa wazee wa kanisa la WGM Sepake Kasenga, walianza kutoa matawi mbalimbali, akapewa sasa madaraka ya kuwa reverend pasteur wa Kalundu pale Uvira. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndivyo huyo mzee alitutumikia. Alitumika kwanza kama mwalimu, wale walimu wa zamani ambao walikuwa wanapigana mafimbo sana, alikuwa mmoja wao. Haleluya. Yeah. Nadhani tuko na mwalimu mmoja hapa ni director anajua hiyo. Wao walipigana mafimbo sana, lakini naye alikuwa mwalimu, alifanya kazi kama hiyo. Ni kusema watu wengi ambao walisoma sehemu za Uvira wako malimbuko yake mkadre ya education. Nadhani tunapaswa kumuelewa kama ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi katika nyanja mbalimbali. Na pamoja na hayo tunamjua kuwa ni baba yetu wa kiroho ambaye sisi watoto wengi ambao tunapatikana hapa tuko miongoni mwa wale watoto ambao wamezaliwa kiroho na huyu mzee Kahonja. Ndio maana kweli ni furaha kubwa kama vile tunaweza kusema kwamba katika kumaliza safari mtu anaweza kuwa na matunda mengi. Ingelikuwa angekuwa ngali hai labda angepewa hata mamedai hapa duniani, lakini tunaamini kwamba kazi ambayo amefanya hapa duniani ni kazi ambayo atalipiwa mbinguni. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na tunaamini kwamba katika matunda yote ambayo amefanya, kwa sababu tunatumikia kazi hapa duniani ili tulipwe mbinguni, sisi tuna imani kwamba tuko wapitaji na tuko wasafiri, na huko mbinguni tuko tutaishi milele. Na tunaamini kwamba mchungaji huyu kufuatana na kazi ambazo amezifanya, Mungu wetu ambaye yeye ni mwaminifu, hata muacha kamwe atamulipa kufuatana na jinsi alivyomtumikia. Basi wapendwa, na sisi tujipe moyo, kwa sababu safari haiko kwake tena, safari inabaki kwako na kwangu. Haleluya. Basi tujipe moyo na sisi siku moja watuzungumzie kuhusu kazi angalau tulifanya hapa duniani, ili hata wamalaika mbinguni wacheze na kuambia Mungu, huyu ni mwana ambaye ametenda kazi mingi, usimuache. Basi wapendwa, Mungu atubariki sote kupitia ushuhuda huo mdogo ambao nimetoa bila hata kuprepare, lakini Bwana atubariki sote.
sawa. Najua mwisha sikia swali nilimuuliza amejitetea. Simpige kwa mkono. Mtu mwenye anajua kana kumbua kidogo kidogo. Sio kile la sawa na mashike. Okay, kwa hiyo ni kusema kama ndugu Pasteur alishaongea kwa ajili ya mwenzake Pasteur. Ni kiroho. Lakini sasa huyu mwenyewe huyu Sadok. Mungu kwa kunamuita, sisi tunamuita Sadok. Mulisho ni Muvira. Sisi sawa ndugu yake sasa tunataka kumwambia ule mtu mwenye alikufa alikuwa ni nani. Tungeomba kwanza DJ utupatie kwanza ka juu tulisikia kama roho ilipanda sana sana lazima ita na mtu alikuwa yeye kule na mtu tu. Sisi wenye mtoto wetu tunajua zaidi. Tutakwambia. Sasa tupitie pale kama muziki kama weka ku kapuregeza roho kwanza ndio baadaye tuingie moyo mambo yetu. Na hapa kuko pale nyuma pale kuna tia juice ziko mengi sana mngeregeza regeza bado nyuma inakauka kauka. Msikoje kuanguka hapa sime tangu nilienda pale nilikuta na kauka roho. Kuna vijana wangeshughulikia shughulikia pale kidogo kidogo kwa mali anapia kuomba pale. Mtusamee kwa sababu fasi hiyo kidogo. Okay. Takasa chakula hiki, bariki kinywaji hiki, takasa kinywaji hiki. Funja kila mikrobe inaweza kuwa ndani ya chakula na ndani ya kinywaji. Hata kiweze kuleta afya kwa mili yetu. Na tupate nguvu za kutumikia vema siku zote za maisha yetu. Amina. Amen. Okay, vijana mnaweza kusemilire watu wasianguke na kiu. Yeah.
Alikuwa nini kwetu? Kwa sababu hivi tu tunasema ijapokuwa leo ni kama vile tunaita kama vile siku ya furaha, lakini familia yote inaumia. Wavira en general wanapoteza kitu muhimu sana, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu, maana yake alikuwa ni nyota kwa Wavira. Sina kwa kutapatapa sana, kwa sababu yeye mwenyewe kazi alifanya, Mungu mwenyewe atamkua kisha atakonya. Kwa hiyo ningekaribisha Dr. Mbongo asimame aje atuambie maisha ya huyu mzee alituacha. Karibuni sana Dr. Ngongo. Ningependelea mumsikilize tafadhali, mjue huyu ndugu yetu mwenye ametuacha ni nani. Asante sana. Karibu. Jambo taifa la Mungu. Jambo ndugu zangu. Jambo. Jamani mbona muitiki? Bado hamjapata tiketi. Tiketi tulizikula tangu zamani na tunaendelea kuzikula, hatusachoka nazo. Sauti yangu ni ndogo. Nitajaribu kulinda ukimya ili msikie habari halisi ya huyu ndugu au huyu baba yangu. Lakini nitasema lugha yangu ya asili. Nitasema lugha yangu ya asili, utakuwa mkalimani ambaye atageuza lugha yenu mtasikia. Mkiniruhusu nifanye vile. Ndio. Mkikataa nitasema basi Kiswahili hivyo hivyo. Ninaomba ruhusa yenu. Kevye mwanyungwa mfomozi jega shaya kuteta. Kama mnavyosikia ndugu ambao anasimamia anavyotoka kuongea, na ina nilikakuguze yeye ni kama vile ile ndege inaitwa tu ya kusema tu. Ni sio gindumbu. Kwake ogele yake ovyo ovyo, yani kwake anazama, ni mwenyewe anapaka tu yule siku zote. Kanwa kalike kwani. Maneno kinwa ni yake. Haiko magambo gaya ndikiro gasarangiro mkano karatasi au mkino karatasi kiliano kasike kwani. Maneno ambayo inaandikiwa pale haitoke kwake.
na ine ni gaketa gulevu lambe wa uno na kufwa. Ya nasema kwa ajili ya maisha ya mwenye ametuacha. Aligani? Ni nani? Wabamu kukiraviki. Alikuwa nafanya nini? Wagirile viki. Alifanya nini? Na waafu nge nani? Na alikufa kama nani? Mifuizi. Habari ya kilio. Sisi asili mkihili. Kwa kutika mifuizi, mnasikia. Unaongeza kama mtundo kabisa. Mihomo. Mihomo. Mifuizi. Gambo ili ufrede. Uno na kufwa zinari yake wamukuzi kwa mulisho kahonja sadoki. Ndugu ambaye ametuacha anaitwa jina ya mulisho kahonja sadoki. Mulisho kahonja sadoki. Mulisho kahonja sadoki. Ngasoba nula yao hanini. Atafafanua kidogo pale. Hiyo jina maana hiyo jina. Geha sala muhamba nani? Yeye yeti alikuwa sio muhamba. Kuna kabila za kwetu naitwa bahamba, sio muhamba yeye. Bahamba ni banzuzi bakandi balunga. Eti bahamba hiyo kabila bahamba batuzwa bahamba. Batuzwa bahamba kutondelela Kalama Bengi. Wanaitwa bahamba kutoka mwingine tunaitwa kule Kalama Bengi. Wanaende mpaka Bukavu. Wanaendelea mpaka Bukavu. Ndio wanaitwa bahamba. Ndio wanaitwa bahamba. Kutondelela Kalundu. Kwanza Kalundu pale kuporo. Kuisa mpaka Kamba. Mpaka Kamba kule ngambo ya Makobola. Batibuziwa Balunga. Banaitwa Balunga. Babuziwa Balunga mbarobiki. Banaitwa Balunga kwa ajili ya nini? Bawanza kubika munyu mubi mumakonde kebisaiga. Walianza ku yani kuunga chumvi muzile ndizi za zile za mrefu mrefu zile za munyu. Visa munyu vile vile. Wewe ndio mwenye munyu. Eh ndio. Eh wanaongeza chumvi kama munyu mla ndani. Eh wewe ndio alikuwa anahusika kabisa kuleta kutia chumvi mla ndani mwele visaiga. Kumiaka ya lengere wa sabi kuweka munu uvisaida. Kumiaka ilio pita, ama ya wai kuweka, na watia kitumbi kabisa muunani muunani. Ya imu kutekwa nevi ula hivi lila. Walikuwa na pika tu na maganda hivi. Muna yogure muna wanze kulia. Yani muna mei na muna za kula. Utigiri ya utigona kondiriri jone. Unaona, wakati unakula unaona dizi kabisa iku kabisa na rangi kabisa ili anjano. Lakini beni baba na wana usibu ita, wana kizi yogure mala angare kuteka. Wenye wakaleta ahali nzuri sana, new post system, new look, wakaanda kusa kuanda kupiga, siku menya na kupiga. Bada nikiri mwende. Na wakatia na chumbe. Kuna nyuko kuna motera. Ikaleta sasa katumwa ya mzuri. Bana wae ndo tukina walunga. Wakapewa na ile jina saa ete ndo walunga. Hali walungaji sasa wenye wanaungaga matumbe sasa. Wanaungaga masosa. Kama hali undia hivi ndo yuko mwazi kui mana ina alike mwago. Kama kuna mtu mwengine ambao anajua historic dog kuhisi hiyo habari. Anaweza kuweka kidole juu. Mzidi yeye ambao anayeongea. Anaweza kuweka kidole juu. Yee, uno nakukua, uno watusika, otuki ilila musangano wano zene. Ndugu yetu ambao ametuacha leo. Sinari yake na hukwabwira. Aisha waeleza sinari yake. Mulala kwake alimuhalu. Ye ni muhalu. Bahalu. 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 Ni wale wale mberezi wa muhalu. Hiyo kabila bahalu, ndio wale wale wakoto wa anturaji ya muami. Ule muami wa mbili. Kwa hivira muami ngoma. Benye ndio wale wana kidogo kipo ta ceremony benye ndio kupiga mangoma kabisa. Nakukaribisha muami kaja muami waingia. Ndio muami bila kuingia anapaswa kukaribishwa na kangoma na yani wanamfanyizia ceremony. Ndio wale wanaenda kugenda mgenzi. Akitaka aenda sehemu muami then ndio ni kumuelekeza. Wenye ndio watamsindikiza popote pale. Wanamnyanyua tu mbele kwa tunafanya muami wetu nampeleka sio kile nani ukipo. Bahalu ndio ilikuwa kazi yao. Nege mwene kufua. Huyo sasa ndugu ametuacha. Alikuwa wewe jamaa wewe kibundike bahalu. Yeye ni kabisa ni familia ya familia ya bahalu. Bunda la kibaya. Familia yani mtumbo yani descendance ya kibaya. Ni se. Ule ndio baba yako. Ngo ni Sadoki Kahonja. Hapo ndio tumetoka yule Sadoki Kahonja Mulisho. Wavuti kwa hani. Alizaliwa wapi? Kahonja. Kwanza malangalie kukuta tumanye ise. Kwanza mbele kusema eti mbele kuzaliwa, manapaswa kujua baba yake ni nani? Ise walimkuzwa mjombwe.
Baba yake alikuwa anaitwa Mjombwe. Mjombwe Selemani. Mjombwe Selemani. Babembe yano baizi Mjombwe ali nani? Wewe unazunguza Mjombwe. Eti Babembe hapa mnajua ni bafaze yenu. Mnajua mnataka pale kuijombwe pale kuchombwe. Ali indi kibundi, indi mundare ya Mjombwe wali prefe na wali professeur wa histoire. Kuna fasi nyingine kule wanaita eti prefe mwa alikuwa anaitwa eti Mjombwe naye Mjombwe. Alikuwa profesor wa histoire. Lakini alimbembe ke. Lakini yeye ni mbembe lakini aliitwa Mjombwe na mambo ni mabwanze bana tuana. Nzizi. Haujui? Unepo ndo. Nzangavika definitely. Ina ni nzangavika. Uranyange yako magambo. Hawezi tie vitu waziwazi. Kwa sababu hana uhakika navyo. Ndagoma ndapo kulonda kwena londa kule kumanyago ya kumjombo. Akufanya research ya kutafuta yule Mjombwe wa mabemba itoka wapi na Mjombwe wa mafina itoka wapi? Mjombwe isewa wa Sadoki. Washagahani. Ebe tuizi kama wanavyojua bandu boshi bali bamwe na. Watu wote ni wamoja. Basi. Iseni vivyo vile ni kuzima Mjombwe Selemani. Babake tu alikuwa anaitwa Mjombwe Selemani. Na dini yake ndio kuzima Kibaya. Na jina yake lingine yeye ilikuwa famous yake yeye anatukasa ni Kibaya. Kibaya maana kulikuwa ndio tabii. Kibaya ni kama vile